Ala? Shikilia DJ. Hebu nione mule kama hizi zile mko nazo. Hizi simu ziko kwa hii, ziliruhusiwa aje pale kwa gate. Hii kitu inaweza pata moto ilipuke. Itutoe hapa sisi wote. Haya, kwa sababu umefika. Saa hii. Ulienda saa ngapi? Huyu alienda saa ngapi? Wewe amka kwa sababu una mulika muzi. Ehe. Na wewe, mambo yako yote tu ni pole pole tu. Pole pole ndio mwendo. Haya, sasa toka. Enda. Leta. Kijiko. Haya, tafuta kijiko. Tafuta kijiko. Na kuna mtu ameacha mulika muzi wa mwenyewe hapa. Enda leta kijiko. Ala, wameendea jikoni wote. Ai. Basi tutalala hapa kabla ya wakati. Leta kijiko. Bring a spoon. Wale walikuwa wameweka kijiko kwa handbag wapatie. Leta kijiko, leta kijiko. Leta kijiko ya kukula pilau. Wapi kijiko? Leta kijiko, leta kijiko, leta kijiko, leta kijiko. Nani yako na kijiko? Weka spoon, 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 spoon. Nataka kuona spoon. Spoon, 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 spoon. Spoon, spoon. Where are your spoons? Spoon, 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 spoon. Harakisha bwana. Harakisha spoon. Wapi yule mwingine? Ehe. Bas, chukulia DJ. Asante ndugu kwa kuleta spoon lakini uko nje. Hata hiyo si spoon ni fork umeleta bwana. Watu sio wajinga bwana. Aya, sasa toka. Enda, leta maua. Maua, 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 leta maua. Kimia leta maua. Leta kamaua, kamaua tu. Leta maua, leta maua. Ehe, wapi flowers? Wapi flowers, wapi flower? Ehe, shikilia DJ. Yani wakati umeanza kushika momentum na kuanza kuongeza mbio, ndio unawekwa nje. Aya, tumpigie makofi akienda kuketi. Aya, sikiliza. Enda, leta handbag. Enda leta handbag. Anta paka. Leta handbag. Leta handbag, leta handbag, leta handbag. Wapi wewe tu usianguke. Wapi handbag. Leta anta paka. Anta paka, anta paka, anta paka. Bas, sasa kwa sababu umetolewa, namba yake ni 0711 763 240. Tumpigie makofi akienda kuketi. Aya, hii ni handbag pia? Ashiari. Mudogo ukite na gaka. Gaka, he mudwe hao ukite na gaka. Gaka, nagata kena keo kia muiki gaka. O ni handbag. Kwa sababu inavaliwa. Hey, aye. So, enda ulete wallet. Wallet, na ikuja ukiwa na pesa. Enda ulete wallet. Leta wallet, leta wallet, leta wallet. Ehe, wallet ya kwanza imeingia. Wallet ingine. Ehe, leta wallet. Wallet, wallet. Shikilia. Sasa wewe ulienda kutafuta wallet ya wazungu. Utaki kutoka kwa hiyo meza. Kwa sababu iko na dola. Sasa enda ukae na wapo. Kana wapo, kana wapo. Aya, muko tayari, muko na vitu za wenyewe. Ehe, na mtu asizao kitu ya mtu ile umeshika. Enda kwanza urudishe kwanza. Peana wallet ya wenyewe, handbag ya wenyewe. Ehe, kabambe. Iko mzee mlinyang'anya kofia, anachomeka kipara pale nje. Mupatie kofia kabla jua iwake. Ehe, wallet, wallet, wallet. Aya, turudi. Kujeni, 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 kujeni. Yule kaide muonie. Ukai, ukai, ehe. Ehe. Maua msirudishe, maua mneza kana. Na mtu asichukue kabambe yenyewe kwa asili yake. Ehe. Bajamaliza bado. Umemtoa? Au mtoto ndiye analia? Haya, basi. Ehe. Sasa mumebaki watatu. Haya, enda. Leta. 100 shillings. Shilingi 100. Mia, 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 kuja na shilingi 100. Pewa 100 shillings. Kuja na 100. Kuja na 100, kuja na 100, kuja na 100. Kuja na 100, kuja na 100. Kuja na shilingi 100. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Asante, asante. Ehe, ehe. Asante sana. Ehe, ehe. Unaona hata sijatoa kiti? Bas, asante. Sasa nitawatuma mlete shilingi 500. Lakini kwa sasa, na asanteni sana wazazi, MC amepata fare. Sasa enda, ulete
Mubaba. Enda ukute na Mubaba. Leta Mubaba. Enda ulete Mubaba. Leta Mubaba. Kuja na Mubaba. Kuja na Mubaba. Kuja na Mubaba. Mubaba. Mubaba, Mubaba, Mubaba. Ah, basi, asante. Wewe umeendea mzee wa kanisa. Hauogopi kutolewa kwa meza ya Bwana. Lakini ya mbibaba wako walichelewa. Asanteni sana wababa. Tujipigie makofi. Asanteni kwa kuja. Aya, asanteni. Bas, sasa tuko semifinals. Hapa ndiyo tutajua mshindi ni nani. Okay? Sasa nataka muende mulete... Walete nini? Walete nini? Mko tayari kusikia ile kitu nawaitisha? Ena mulete saa. Kuja na saa ya mkono. Wapi saa ya mkono? Ehe. Wewe uko na saa. Tupigie huyo mrembo makofi. Yeye ndio mshindi wetu wa kwanza. Na sasa kwa sababu ya kushinda iko zawadi hapa. Tulipata 300 na wewe. Kwani 100 ni kitu ya kutaka kurudishwa? Si hiyo 100 huyo anaweza chukua? Sasa yako ni 100, yangu ndio 2. Asante. Si tulikuwa na wewe. Shika nikuongezee nyingine. Bas, asante. Tupigie makofi mazuri. Bas. Nasikia upande ile nyingine mambo sasa iko sawa. So watakuja, tutakuwa na program fupi tu ya introduction. Alafu mrembo akikuja tukishamu unveil to dance kidogo ili tuingie kwa kanisa. Na naomba tuwe wavumilivu kidogo, muda imetupita kidogo lakini we will recover the time. So please I'm praying that we be patient. In the next few minutes we should be coming to the other side. Nimesikia kina mama kula wamefurahia, so tutaendelea na ratiba. Asante. Aya, viti za wenyewe tusisahau hapa, tunaweza kurudisha. Asante. Thank you DJ.